Ειδικά ο Γαρτιμουράου αρέμου εμάν Φαβιάν ο Σκουαλέου. Γαρτιμουράου σου αδάχα όλοι τον ουακάτι μου ειδικά ο Βαβίρα. Μάντα δεν σας άμα να σας Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Et je suis à la chaleur. Je suis à le Komoko, restaurant le Komoko. Si je suis à Winji, je suis à Toueleza et Barnamaj. Il y a un amzima d'assi, il y a deux chronomètres, armaï, un kilian, un katouaï, et l'era d'oro. À Karnon Zouakou, Gassina Makalima Mara Roubas. Monsieur le conseiller député Abdoulaye Yahya, Yadji Yari, Nike Zahé Fikra, Makalim. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر الغاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. تكوفوا ونوزير وهي عقيبة وميدي مسيدية وتكوفوا Madomana, Waze Idara, Bali Nabali, Zasirkali, Mondo Yaban, Tukufu, Zuhaju, Ze Al-Hawir, Ikao, Dembaba, Yazaya, Emana, Shabgan, Al-Hawir, Ikao, Yal-Paraban, Osikwadiwum, Watukufu, Madomana, Wahoji Taha, Nale Maisha, Heze Biashara, Oharmainti. Watukufu Rangafu Anu, Rumbishi Ao, Rangyun Ao, Assalamu Alaikum Warahmatullahi Ta'ala Barakatuh. Tihibibanu, Haurenge Kalimainu, Haniaba, Yahe Wanahanyu, Wanashiwanyu, Sharkani Al-Hadir, Zalchi Aniha, Harmao Muji, Wayumili Mabajin, Wanti, Haushukuria Mizim Subhanahu wa Ta'ala, Rirundi Rimshukuriani, Uliho, Lumparo Mabarum, Mparo wa Mahaba, Mparo wa Unanya, Mparo wa Hazi, Ili Rijari, Ntukuzeo Swaleumu, Hasababu, Lugaza, Lewila Leuanu, Nando Ubua, Fuko la Rao, Harmayo Teli, Yambao Kumaku. Ikao, usiku wa leo mwezi 13, yao mwezi wa Desemba, mwezi 2020. Makusudia ya kuwele chumbani leo, haizo, hamudurishani banu leo, ili rijari fura hindasinae, Hauri mtie furaha wa harumashi kubashana he kwa sababu do mtukuza rijabandeo. Habengenga shukuri yao, harumuja nili. Ama mwanatwe shakan, wukayafanyenu wa malezinu, mtu yoke mwana mkomoro. Hende haka wanshi faranta. Shana elewa tena wukaya, haina bahanu mgata haretumo, yoku mkifuwa mkoreania, yaabu nana komori, de tout mon gâteau. Aussi quoi les hommes. Il m'a la ville à Opéraou, Harumain Tia, tu es comme on, et on a Kaya, on peut jouer au Kita, hein? T'es un officier à Harumain Tia.
pamujitana haina mzima arwansi yani banacho kaya hasa ndo harumenti ya hatinu haelewa ukaya umulilosoni na umu ikalea waka waishi Faransa waka ufanya zahe Faransa zika ukiri shamanu kaya kairi huwa spiro huwa simbi nando uja harumenti ya hae ya jiafu wa gile tumula hebanu haukaika huwa spiro ya buwa mwanti harawe faida haja harumenti faida mwanti ya usumesa haukawa mwajuka leena harumele telinu ya buwa tosuma msoma faida ya bili ya ukaya eka haja hakazele telinu kumoro ya buwa wangu ya juwa reka hakawa ndaena harumufanya hazi ya buwa hasaidienti hasaidio wangu wao hajisaidia kwa ukeza la dhimbele wanduka ya wanyo shumashi ya hentike na ushutono wa nesil kalibasa chefu la dhimahena mzima harumasi ya elewa ukaha ina mbuge na waji wa harumiti ula hae ya ushida tekelezele fukula hae wa harumiti ya wati sharti kyo shumashi ila itono hema sharti ya dawla basi haizwa limana kwa gari mshukuri yao rindimle nge wa msuwa umayarusuni sawano ya rudia somi iso wananya ikawa mwaishi wa harumaze nisizulo wonze ya ukahaina mzima harumao na somero ya hazefa ya wihu ya balie ya jay hensi mnijikiwa hae harumiti haukuwa nojore mwa bani ya juu warekaba mrekawa ili rekawa rawa ya ukuwa nama gamle fonsu publik fonsu publik alujua uka kenoshi ya ilu rawosu mtibia shabu hasaidia inafsiaan Harbi hasa hiliyo, uwanda jukoka wandae nao, harbi hasa hiliye nti. Ika haina mbushi ya suma honze, shande za kheri. Hazira waja harumenti, ajahara nge wata muawwa raru awane. Ya wundu ula mtango wa uka haina mbu hata angawa harumenti ya hae. Na hiyo ni juli wa sudisha, harumena rejansika wa mfaume inshebeleziza. Al imamu Ghazali, ya wuladhima suhanti haina mbulo honze. Ni haina arudu mbalo njiyo, mbuya sumeza kheri ya balie aje kwa harumenti. Yabo kairele wa sonti pia yoka ya osiko alewonu ike mwanahanyo hatikiza shukwa zana ya osiko mwanyo shalini mchumba la kogula banu wana waziru ya wangilona letito la he isirkal yuna letito la minister ya hao ya ukalangaliwa la wazileikawa staraji yao Ungao mwezi mguzo tipi ya zipatanine, insha Allah, au kande ujokti ya zijitihadi zinu, haina mzima harumasi, ya aje ya tikelezele fungu la mladhimu wa harumiti. Pege, haenda na kaza kifu, wakani tu watanike mle, shama tunambuka ya, haswambiwa na hatuikawa wala wanda wante, zero gosu lobo wante kizo zinchi hapu, shanga wanje magabombi, Oruna kopeye mapicha ya mema Mbriya roa waje haruma inti Ehapika ya kwa wana wa henti pia Wajo helewa kwa nasahuwe haina mrajitahe Ya tekezo mtu mwa hae kwa haruma inti Amige hamiso Mwana hamishakan Mutekezo shukra Mara ya bili ikawo tujibiwa inga juhabala Ndayana mse wa hae Baishe kwa mjua wa shaka watu mjua Isa ilawa romwone kwa hile wana harusi Ya ripara vanile ya oka ili ujue Dawele mse wa hao Uri jibuwa ukaya Mkifanili ya nroo Karomba wa mnyezi mungu Mkate baraka harumaza mwa zilu Mnyezi mweja ili ye Soti pia Rindo jabanu tena babane mana Raonisi wa vanile ho Shemi loteli Loteli kwa hile mahala nyahula banu Yona mafuku ya ufanyaze kwa fransi banu Abengao soti pia nganzo rizione Ribani tena, mwenchiku ima kujie hatu na mjala wa zachare kefu mwaganu Iyode asu ya uka ya lelo, rikazi machumba mwenda anu Insha Allahu, abengi ya hamu iso, ngare ishipuri yao Na mwba mwezi mungu, kwa mchini ya baraka harumana Ya hazi ya hainu, nanu wana anyaonsi pia kongwa benze Nana suwezi pia hali mdikaonge na nianjema ya neti ya hatu mwezi mungu mafukishe Yulio nani ya ambi neti ya hatu mwezi mungu ya mungu ngeze Amin wa rabbal alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Simamu.
alaykum. Mwanashu wangu, mwanama Chakan, Richulana, wakati ya huwa restoraya ndanyo karakajirai, mido amana nilisani misabano, wahe, amemango amana wahe magahazazi, mapatro wa kongon, wakati huo ya wale shirika la hela ndani, kachirani nae biro ya hema patron wa Komor unu inzi ya usiha fritanchi rijula na yavo timu hankulia haukanzo jio na umaha wa 2005 yukati na haji ya bambu na la wafaranta na haji simono inchiti haji ya kanyo Radios kuyo tsundunga tifanyi chitihadi wakati ya kawu wa restaurant ya universite tsundungu nono ngayo hangayo tika yao ya minae po umchini ya shime la mchibi wa leo mtena ukao hatualiano hangaliano nono wabahano wabirili yao ukaya umra uwasisi ubirili wano nono rana hula petaishi afikiri kawa katoliano katoliano hamalu universite amushukurio na elisa ya mabiyoganga sitayari umdunga kaihanga ya wanunyi mle wanunyotzi nyi wano watia watia shime meseshi kuhashifara tamaraba ma influenceur nyi mle wanupia ima influenceur lemana mle wanu haujamone Zijuhuji zinu, restaurant yinu ngiyo na salle de conférence, mwono kaya kapasite ya yinu ngiyo kuu, namu, karibu, ngiyo kuu, rahane ya hula retaj, afikirika mwendo na uwecheza ze retaj, mtuona, limana mblobanu, mjemu chiliyeshime, mjemu mhamade, nalokomba tena, mjemu anucharize, makinye watoka enji, watoko enji, zeno goza hezeni lindi ya lazimu. Banu kweli, mwanama hazaba banu, sirkali kaluka na wanguhazi, sirkali kaluka na magwamana, wakusaidia, emaraia, watiezi hazi. Tumana ya sirkali kurengeza, eza lazimu. Namna ukaya sisi maraia, eni ya fanye heli ya lazimu, ya jangalie, ya mashirika yahe, ya kiwanohazi. Yuzi tumana za sirkali, ya hivu kawo. Kwa kartunida sirkali wa chungihazi, kabilao sirkali wa rengeze za lazimu. Nini sisi sonzi, rikeri, fanyezi hazi, chungeze hazi. Yuzi, imana kawo. Sisi abahazazi, sikata wafanya hazi watzima, ikawa lazima kutufanya hazi watzima, lasini sirkani, hazi nukozi, ya kibara kutuendelea, ya lazi, nga mbeshilo marahada shakani, nga mwuni kwe shipole hangwa, mtuka wenisa ya ujuhu, uonesa zi inisiativ zilu, na nga mtafodoli nini mblowanu, machiashime, maenfrianseu, mchangazeze nongozimu, restoranimu, ije ike unge nonondo ze trasizahe restoranasimu, hata ije mshidie, ije itepase restoranasimu, bende hei diwa nwa kufanya concurrence positive. Maraba bench, ambesho maraba, kalu ya bini kushatari. Niko mikro. Kazi tembe tuku fa salamu alaykum wa rahmatullah. Bezalani de furaha de tradiziona Mamamu Je suis
masaya walubana masaya wakai huu wenchi walubana nuwaona o nangalia wazi shura zinjima wana shura zara faranza tuwa wakabana waranza maisha memeka u wakanayo waja waji wanu mishikinti hawa yu wala hakika lazimori jifereshe waka ya yenzi yende hata daraja ya waka ya kuwana wahayo wenda faransa utakumba jambebe sio na kosti wende faransa wafanya zekani ya flahau waka wende mahuma dinamiki hajuka bisa nuwa tungua warejei kama yenzi jewa mishie haina mburi ya tekeleze le fumfu la mlazimu na mungu la yeti hae na amada ilu hamugia haba itzika avu 2005 itzika direktor de kabine wa president Azari wakataka ujaku wa ya entreprise hae alhamdulillah besho kara haka tufanya pieto ya rabia chezi nji azifanyao nge mengoni mwadu tuha mboka uma emersham haukaya musaidio le gundo na hena usiku na hensi ya hae Abu Leo Sharkani no wana ni wengi no no wana sura na tuzo na hivyo basi kwa kwa tuzijua hizo gazo ni sawa kaya wana Faransa waje bani wa Jose Dienz hizo ni zile Senegal wafanya Senegal waamini ukaya na wendi hata wahonde alkata sha wone je harmonisi hao na inomba ndo basi vyao Wasimbi waje watekeleze le fungu la hao. Zuni zifanywa wa nulero. Zama nono nuna na koseye. Haina babi, shaka na mhabi unadufanya. Ya waka tufanya eche. Zama niho na wami. Ni waona au, ni watu au. Walona ujuzi mbali na mbali. Ili wajuse juu yeti hao. Cha hususu alizo wafanya wa nulero. Amini yeti hao. Aka wakati wa COVID wakati wa ruwa de kauri na msotipia basi wahara na tudia mwadu na duka utuhaje hawa ikawo msotipia hena mtunge na televizyon kuna ni haa kuna sijiru haa mwoli mengu yaje yafanye kumoku ya hadani yafanye amini soi habu wa ya raro ya uha amini ya uka ya zengoku ili mto ziro shanga zuka jidiha angelazimuwa bahe ya jihunde harumawo mstari ya huwa nifawo mwadani chao zenuwo zike njema zijise zifaye tia hatu ya unge alhavi sharikani kuzumara kichuwa msegi ya nilu na mbaba hangu alhavi sharikani ya mbushireo heri na ngarambiao kaya zoanisa majoki uwa heri na singa ndoka na sina wana wakati ili usaidi ya wende kule na mbeta usa ufanya wakaya klere net wakaya nsehati imbibuwe wakaya kusultani kubali haina wakati nge apieo ya sektor prive na wenzima mengo ni mweze ngazi za sektor prive mananga waharuma ya sektor ya restoration ya abu wonga waharuma ya sektor ya turismo na wusi sisi nchipia kubalia na ukaya mengo ni mea zenzia zosoto mishi nchi hatu ino nye usoni ya karujusa ya turismo na turismo ya kaha jamaha la karatsi ya diversite ya he ofru na wetu nzahe na wongo bienvenue na singa sita sina we maraba menji kwezi kabla ya patia mchome ya Yesulubabi ya ledao, au kalabana ya ledao milo na mafukumai ya hulurini yo, hulu salto konferansi ikawo mamani saka wadishi habatu ya haina kujibiyo na chango tukawo yotu ya jojo alifashio ya manaikawo kantu wana aswafi ya forma ya hulu salto konferansi ya mkori kanti hulu, shamboka wezi hiri za hee shuhuli swafi ikawo si usi ya menaja Kwa hivyo rikati karnaushi na rione yotala wa maguo. Nifumela bindi, nufuko na restaurant swafi.
ngavema pizza nzekeba bodisha shaula shaule komoko hein ya kufanya pia zisorabwa kubao amge grande crepate après ni voisin ngavito kesa patete la bizuru e chamba chabili rione babi ni raha rejeka riroha patete. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع معصوما وارزقنا من بعده ايضا معصوما اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مكسورا مهجوما ربنا لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا سقيا الا رقيته ولا تهجنا الا وفقته ولا تهجنا الا بعدته ولا تهجنا الا بلغته وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Wangalizi watukufu wa Hey Facebook FM, kama ni namna mwanao kanga ngao hama restora ya Lukomoko wazengozi kwa leo kauja ya mwuri restora ya Ahi Yararu hafungwa federasi ya mpira ya wa mbu wakomori abengeye wakati ya nguru na vene mafanya Sudo vedano da le comoco o di hawona e suona il carone di mamma e da con pâtisserie en fagnon avant de faire avant notre place et ouais. De la pizza en fagnon pâtisserie à qualité I'm going to go to the hospital.
Catalunya,